ombi ambalo lilikuwa limetoka hapo awali kutoka kwa shabiki ambao walikuwa walisema kwamba Yatta ni jumba kuu la talanta, na pia wakasema kwamba katika labda michuano ama mitanange ingine ambao utaweza kuleta pamoja, angalia mchezo pia wa voliboli, mchezo wa antiboli, angalia pia mchezo wa raga, angalia pia mchezo wa vikapu. Je, sijui swala hili unaliona vipi kama wewe mheshimiwa wa bunge la Yatta? Kwanza wote ni washukuru sana wachezaji wote. Nasema kwamba michezo yote tutaikaribu na ikaribisha, tutaifanya ukarabati tuweze kuwa na mpangilio mwema wa michezo yote ya Yatta. Watu ambao wana vipaji tofauti tunawaambia jitokezeni, ingieni kwa mchezo, ingieni kwa uwanja, tuweze kuwa na talanta zote ziweze kuwa ziweza kukadhibiwa, ziweza kuchukuliwa kwa watu wakubwa ama kwa watu kuzipewe kipao mbele, tuweze kusongesha mambo ya michezo mbele kama mbunge wao, kama mbunge wa Yatta. Asante kabisa. Pia ombi la pili lilikuwa kwamba kuna wale ambao wana vipaji vya uigizaji katika sanaa ya uigizaji, na pia kuna wale waimbaji. Je, mpango wako ni upi kuhusu labda wasanii? Unajua katika taaluma usanii ni wale waimbaji na wale waigizaji katika eneo bunge la Yatta. Je, mpango wako ni upi? Tuna kama nilivyozungumza, nilisema kwamba vipaji vyote tunazitambua. Waigizaji, watu ambao wana talanta tofauti tunawaambia tunawashirikisha kwa mchezo. Kwa hivyo vijana wote, vijana kama mimi wajitokeze, na mimi kama mbunge wenu na mbunge wa Yatta nitaunga mkono kabisa. Safi kabisa. Pia nikitamatisha, nimepokea swali. Swali lilitoka kwa mzazi akaniambia, wewe huko unazungumzia tu basari zenu za university. Sasa sisi ambao tunaona watoto ambao wako shule upili, mpango wao ni upi? Nikamwambia hilo swali siwezi wajibu, lakini najua mheshimiwa ana jawabu mwafaka. Mambo ya basari ya shule ya upili sekondari tutawaalika. We'll do calling of applications kuanzia January ama February. Nasema hivyo kwa nini? Unajua ile serikali tuko nao wanasema ni bottom up. Na hiyo serikali nafikiri walisema bottom up inamaanisha kuongeza gharama ya vitu kutoka chini mpaka juu. Na kumalizana na mtu akamaisha. Sasa wale ungwana wamechelewesha pesa. Kama tunavyozungumza sasa hivi hatujapata peni hata moja ya pesa. Basari na pia pesa za maendeleo. Na huo mpangilio tunamwambia rais, we ni rais wa nchi hii, umepewa wajibu wa kuangazia mambo yote, mambo ya elimu, mambo ya maendeleo. Na wewe umeshindwa uweza kutimiza ule wajibu. Tumezungumza kama wabunge, na mimi kama mbunge wa Yatta naelewa kukuambia wananchi ndio walikupa hiyo nafasi. Na inabidi kama ni hela ya shule, saa hizi tunakuwa kwa na pesa zote za basari. Za shule ya upili na pia za tertiary system, which is universities and colleges. Kama tunavyozungumza, we don't have the money. Na wewe ulisema bottom up, unapanga. Tunashindwa unapanga mpaka lini? So once we get the money, we'll do the proper announcements kama vile tulivyofanya ya tertiary education. So for secondary schools, we are going to begin, I guess, around January, February. But we hope we'll have the money by that time. Because as I've stated, we don't have any single penny. And it's extremely unfortunate. Because gharama ya vitu imepanda juu, ushuru umeongezwa, pesa wanakusanya, na hiyo pesa hatujui kwa wapi. Asante sana mheshimiwa wetu. Kwa kutamatisha, sisi kama vijana tumeshukuru sana kwa hili zoezi ama huu mchakato ambao umeona ni vyema kabisa kuwaleta pamoja wanarika wa eneo bunge la Yatta. Zaidi kabisa tusubiri Mwenyezi Mungu akuzalie kudra na neema zake, pia zikumiminikie na kuongoze zaidi na akupe kima ya kuongoza eneo bunge la Yatta. Barikiwa zaidi mheshimiwa, tunakupenda, wewe ni wetu. Asante, Merry Christmas and Happy New Year to everyone.